tushapata kiongozi atakishikilia taifa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuritaya. Uchaguzi umeenda kwa njia ya amani. Lililobaki ni sisi wananchi wa Kenya kujenga taifa letu, tuwe na msimamo thabiti. Tunatoa mwito kwa wale wote ambao wako tayari kufanya kazi pamoja kwa yule governor ambaye amechaguliwa hivi karibuni, His Excellency Gideon Mung'aro. Tunatoa wito ili afanye kazi pamoja na tourism industry ili tupate kuinua, tupate kuleta wageni kutoka sehemu za juu, nyanda za juu, yani up country. Tushikane na wale ambao wanatoka overseas, tujenge mji wetu wa Malindi, tujenge mji wetu wa Kilifi na tujenge Mtwapa ili tuwe na 24-hour business operations. Hapa palipobakia sasa hivi ni twaomba serikali kuu na county kuangazia sana vijana upande wa kazi kama walivyotuahidia, na upande wa pili ni upande wa tourism. Twaomba sasa wageni wateremke, kila kitu kiko sawa, wageni wa kutoka mataifa mbalimbali na wa hapa nchini. Kwa hivyo karibuni Malindi, mwaiona vile iko kuzuri na kila kitu kiko sawa. Tunashukuru uchaguzi ulipita kwa amani. Tunachosubiria ni wageni sewa shuke ili tuendelee na kazi yetu. Hii ndio kazi tunayotegemea huku Malindi. Hatuna kazi nyingine tunayotegemea kama hii. Kazi sahihi, kwa kazi sahihi iko chini, iko ngumu sababu kulikuwa na COVID-19. Kipindi kilichopita, afu sahihi pia kuna uchaguzi. Uchaguzi sasa tunashukuru umepita kwa amani, lakini bado kama kuna mtano mfutano. So tunaomba, tunaamini uchaguzi ukipita vizuri utafunguka na wageni watakuja. Maana wageni wakija ndio sisi tunapata hapo risk yetu. Wageni tunawakaribisha sana Kenya, toka nchi zote, toka za nje, kila mahali. Tunawakaribisha Kenya. Kenya kuna matata. Kenya ni nchi ya imani. Sumilani amiti. Sumilani. Sumilani. Umanga. Ni nguvu. Umanga. Ni nguvu. Utangano. Ni udhaifu.